moja kwa moja hadi eneo bunge la Ganze, shule ya msingi ya Vitsapuni. Wanafunzi 20 wa chama cha kiskauti wakiongozwa na mwalimu wao Mr. Otieno waomba viongozi wa chama cha kiskauti kuweza kubuni mbinu ili kuimarisha chama hicho. I promise that I do my best to do my job to go and make it. Take out the people of all to be the scout law. Scout law number one. As scout owner is to be trusted. Huku shule hii ikimuomba kamishna wa kata ya Kauma bwana Gift Dudi kuweza kutuma wakufunzi zaidi mashinani ili waongeze ujuzi zaidi. Kusherekea zimekuwa za kufana kwani humkumbuka kiongozi wao wa scout kwa jina Biden Paul. Mandera, Garissa, Tana River, Nikiripotia kutoka eneo wadi la Jaribuni, niite Halima Munga na hii ni UNK TV. Tena. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina mengi ila kuweza kukuaga. Wewe na siku njema, msalie na Mwenyezi Mungu. #SemaNaEnrico.